Now, is this, I always get confused, is this considered Athi River, Machakos, or Lu Kenya? And by this, I mean... Well, it's this. All three. It's all three. Okay, wow. We are in Machakos County. Uh-huh. And they say Athi River because this used to be just out in the Bundu. There was no known identification on this place. Uh-huh. This mountain back here is called Lu Kenya Mountain. Uh-huh. And that's how it came... That's how it came. Okay. Was is really the proper place where this is located. I see. But Athi River is where we had to get water from initially, and that was the settlement. I see. That brings me to the next question. When you would come here and visit, or when you would hang around, what was the area like? What kind of businesses were there? No businesses. No other people out in. Between here and Athi River, there was nothing. Okay. Green Park wasn't here. That was not there at all. And in fact, when the university had dug my hand a ditch to put the water pipe in from the main, which goes along Mombasa Road, mm-hmm. but the flower farm, being the son of the president, cut that off and took all the water for himself. And wow. So then I wasn't involved then. They had to dig another ditch, but this time they had to dig it to Athi River. Okay. And the students, led by Tala Tola and mm-hmm. faculty, dug the ditch across the empty area. There's wow. nothing there. When they had a dedication service here in 1990, after the property was purchased and mm-hmm. Daystar had it, and at the dedication, two giraffes joined the crowd and they didn't know what was going on. They watched the whole thing. This is completely wild game country. Wow. And, you know, there still are hyenas around. Yeah. And they come in off the mountain back here sometimes. Mm-hmm. But when we came here and when we finally moved into this place in 2014, the end of it, we were waked up during the night several times by an eland, the biggest of the antelope. We heard it feeding on stuff outside our bedroom window. Because they were through. That's why we have a fence around it. Oh, okay. The fence isn't to designate any ownership or anything like yeah. that. It was simply to keep the animals off so we could do something here wow. to landscape and get yeah. food sources and so on. So the university was essentially the only establishment in the area. Yes, oh, exactly. That wow. Lu Kenya Boys wasn't here yet. Lu Kenya Girls wasn't here. There was nothing else across the road. And the group of students, I think it was about 1994 when we finally got a charter from the government so mm-hmm. that we were no longer needed to work with an overseas university. Yeah. But we could have the authority to give our own degrees. At that same year, students saw that the children of the faculty and all that were living on the campus had to walk across the fields to Athi River to go to school. Oh. Now that's about, it's about 7 miles straight across. Yeah. And there are all kinds of animals there. Yeah. And it could be dangerous, particularly with small children. Mm-hmm. And because animals will go for the smaller ones, yeah. So that was when the students started Daystar Primary School. Mm. Off campus, now called Daystar Mulandi Primary School. Have you seen it? I have seen it, yeah. Yeah. They built it out of mud and thatch in the first classes, and then gradually it got improved and upgraded. It's a national school now. Wow. But that was, the students not only built it, but they taught the classes. They were the first teachers. Yeah. That's nice. So that just gives you an idea that this was really
totally unsettled country. Unsettled. Yeah. Naitwa Frederick, mi ni mwanabiashara nafanya kwa duka. Nilikuja huku 2014 September. Okay. Yeah. Ukikuja huku ulikuwa umetoka wapi? Nilikuwa nimetoka Nairobi. Yeah. Na ulivyokuja huku mazingira huku ilikuwa inakaaje? Kikombe hiyo time. Story na tuseme kikaa transport akukua lami. Kikombe sasa hii kuna lami. So unapata hiyo time ilikuwa infrastructure tuseme ilikuwa chini kukikombea na sasa. Na maduka, nyumba za kulala. Hiyo time kutoka nikuje kumejengwa hostel kama mingi, nyumba za kulala hazikuwa. Maduka hazikuwa. Hadi sasa inafanyia. Nilikaa nafanyia msee before nipate nyumba yangu naweza jitegemea. Na nini ilikusukuma kufungua duka? Ilifanya nifungue duka yangu, ilikuwa nafanya kwa best yangu tukisaidiana. Nikaona ile income tunapata, venye tulikuwa tumesema tutakula 50-50, spartish yangu hivyo. So nikaona better ni struggle nifungue yangu. Okay. Yeah. Na umeona biashara yako iki grow with time? Ya tukikombea kutoka nifungue yangu, nilifungua 2018. So far iko sawa. Unaweza sema ni sababu ya population ama ni economy? Population sasa iko na wasee wengi juu hiyo time. Daystar nakumbuka back 2014-2015 wakuwa wanachukua wasee wa government. Ilikuwa tu private peke yake. Yeah. Na in 5 years to come, unaona hii population ama hii environment kikwaje? In terms of development? Kikombea na back ma 2015 na saa hii. In 5 years to come, huku kutakuwa kumegrow sana. Juu kila msee unakuja, wasee wanatoka mahali, wanakuja, anakuliza, naweza pata plot, huku kuna wasee wengi. So in 5 years to come, population itakuwa sawa, kutakuwa biashara mingi. Asante sana. Karibu. Dephine, nishike simu? Katika mdomo. Mzuri. Unaweza jintroduce, tuambie wewe ni nani na kuja kutoka. Naitwa Sentry na Homicha Wekesa. Nilikuja kutoka Nairobi. Then nikaja huku Daystar kwa ajili tu ya biashara. Na ukikuja huku kuna kwa kutoka kuhusiana na maendeleo. Nikija huku kulikuwa na maendeleo mengi. At least niona kama kazi ilikuwa juu, business ilikuwa juu. Lakini kufikia sasa, biashara inakaa iko chini, ilirudi chini. Pia hata maendeleo hayako sana. Maendeleo in terms of In terms of barabara hiyo ilijengwa sababu ilikuwa tarmac, ilikuwa ya vumbi, ilikuwa rough road. But size at least wakaeka lami, so iko sawa, barabara iko sawa. But in terms of manyumba ama biashara iko chini kidogo kwa sababu ya uchumi. Unapata bei ya viti iko juu, so mtu akiona kununua anaona angangane na hiyo kidogo ako nayo. So hivyo kazi inarudi chini. Vitu ziko lakini pesa hakuna. Kukiendelea hivi kutakuwa na changamoto ya biashara kwa sababu watu wengi hawana pesa. Ama pesa uko nayo na haina value. But so wakirudisha kama maisha watarudisha chini kidogo, pia pesa itapata value na hivyo biashara itasonga mbele. Rudia. Yes. Upande wa community naona kama maisha yatakuwa hivi haita grow.
Sababu kama community na grow, inamaanisha pia business iko sawa, pia maendeleo yatakuwa. Lakini kama kazi itakuwa chini, mtu ataprefer labda arudi kama community, mtu arudi penye alizaliwa, arudi manyumbani. Kama mimi ni wa Kitale, na prefer basi nirudi Kitale nifanye tu ukulima, ufukaji, na inanisaidia kuliko nikae hapa nikauke, biashara iko chini, wanafunzi wenye tunawategemea pia hawana hela. Wanafunzi akitoka nyumbani ameshajipanga na vitu zake 1-2. So mimi nikiuza hapa mafruit zangu, mboga, sina macustomer. So wakirudisha maisha ikiwa chini, kila kitu itakuwa sawa. Sawa, nashukuru. Ay, karibu. Thank you.
Thank you.